tunasema tunataka watoto wote walikuwa hapo wa produce. But two, tunafunga shule zote. It cannot be. And I think we have to communicate this very clearly. Our next course of action, tumetaribu kwa diplomacy. Tumekuta, tumefanya kila kitu nimekata. In your own social media platform, yes, I need you to announce that. Starting today, hashtag, we hashtag. Are working on a national closure of all schools. Na hii haihusiani na KUPPET, haihusiani na TSC, ni sisi wa Kenya. Very true. Hakuna mtoto mwenye ataenda shule, mpaka watoto wote wa Endarasha wapatikane. At all. Yes. Na tunakamba hapa nyeri hadi tupewe the exact number.